بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان بعدكم حميد من يزنق سبحانه وتعالى na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaregesha shukrani zetu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye afai kushukuriwa kwa yote, na muislamu kwenye harakati zake zote ni lazima aregeshe shukrani zake kwa Allah tabaraka wa taala. Moja katika linalotupasa sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kule kwa kuwa neema zake kwetu hatuwezi kuzihisabu, hazihisabiki neema zake kwetu sisi. Ametuneemesha neema nyingi mbali mbali, na hana alitakalo yeye katika kutuneemesha neema zote hizo. Analolitaka shukrani zetu tu tumshukuru yeye, na kwenye kumshukuru yeye si kwa faida yake, ni kumshukuru yeye kwa faida itakaorudi kwetu kwa ile neema aliyetupa tukakumbuka kumshukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? La in shakartum la azidannakum. Mkishukuru tawazidishia. Kwa hivyo hiyo neema alotuneemesha tukamshukuru yeye, atatuzidishia neema. Kwa hivyo Muislamu anapaswa amshukuru Allah tabaraka wa taala kwenye harakati zake zote. Na ninamshukuru Allah tabaraka wa taala vile vile kutuwezesha kuja kukutana na nyinyi ndugu zangu katika imani, na si lengo lengine lolote, lengo ni kuwaidhishana na kunasihiana kwa yale yanayotoka katika kitabu chetu kitukufu, ambacho sisi ndio wastahiki wa hiki kitabu. Na twafaa kuitwa ashabul Qur'an ikiwa tutashikamana nayo hii Qur'an. Na ashabul Qur'an ni Waislamu, na Waislamu wao kwa wao ni ndugu, na ndugu pahala popote hukutana. Na alipo ndugu yako ni penye msikiti na penye adhana. Pasipokuwa na adhana ni nadira sana kumpata ndugu yako, lakini pahala pana adhana kuitwa watu kuja kujikusanya kumswalia Allah tabaraka wa taala, hapo huitwa kwenu, na walioko hapo huitwa ndugu zako. Kwa hivyo sote ni ndugu. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mada yetu tutakaoizungumza leo, baada ya silsila za mada tofauti tofauti ambazo tumewahi kuzizungumza, tumezungumza Allahu Rabbi.
kuwa Allah ndiye Mola wangu mlezi. Tukazungumza Muhammadun Nabiyyi. Muhammad ni nabii wangu. Tukazungumza muhadhara wa jana al-Islamu dini. Uislamu ni dini yangu. Leo kwenye muhadhara wetu huu tutazungumza al-Qur'anu kitabi. Qur'ani ni kitabu changu. Ambao Qur'ani ni kitabu changu, vile vile kitabu ni Qur'ani ni kitabu chako. Bali Qur'ani ni kitabu chetu. Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu. Kwa hivyo hebu tuone kwenye bahthi hii inaozungumza na kuangazia Qur'ani ni kitabu changu. Kwanza al-Qur'an. Hii Qur'ani ilivyo tafsiriwa maana yake nini kwenye mfumo wa watu wa lugha na kwenye msimamo wa kisheria, maana ahili jina al-Qur'an ambacho ndicho kitabu chetu. Hata wengine pia wanaita al-Qur'an huwa shari'atul mujtama. Qur'ani sharia ya mujtama. Qur'ani ndio sheria yetu sisi Waislamu. Sasa hii Qur'ani maana yake ni nini? Kwa upande wa watu wa lugha walitafsiri neno la Qur'ani kuwa al-Qur'an ni masdar ya fi'li ya qara'a bi maana tala, kwa maana ya mesoma. Qara'a bi maana tala. Pia wakasema au bi maana jamaa, ama Qur'ani inakuja kwa maana ya jamaa, imekusanya. Wakapiga mfano, unaweza kusema qara'a qur'an wa qur'ana, kama unavyoweza kusema ghafara ghafran wa ghufrana. Hii kwa janibi ya lugha. Sasa sema fa'ala al-ma'na al-awwal, kwa yale maana ya kwanza kuwa al-Qur'anu masdaru qara'a bi maana tala, yakunu masdaran bi maana ismil maf'uli, itakuwa ni masdar inaoleta maana ya jina la aliyefanywa kitendo. A bi maana matlu, itakuwa kwa maana matlu, na matlu ni kitu chenye kusomwa kwa maana ya kwanza. Wa ala almaana athani, tukija kwenye maana ya pili, bi maana jamaa, yakunu masdaran bi maana ismil fa'il, itakuwa ni masdar ya maana ya jina la aliyefanya kitendo. A bi maana jamaa, itakuja kwa maana jamaa. Kwa maana gani? Li jam'ihi al-akhbara wal ahkama, kwa kule kukusanya kwake Qur'ani habari nyingi na hukumu nyingi. Ni kweli kwenye Qur'ani pana al-akhbaru na kwenye Qur'ani pana al-ahkamu, hukumu nyingi. Wa yumkinu an yakuna bi maana ismil maf'uli aidan, wana lugha sema pia yawezekana kuwa kwa maana la aliyefanywa kitendo vile vile. A bi maana majmu'in, hii maana ya pili, kwa maana majmu' li'annahu jumi'a fil masahifi, kwa kuwa Qur'ani imekusanywa katika miswahafu. Wasuduri, na kukusanywa katika vifua. Hii maana ya pili kuja kwa maana ismi maf'ul, pia watu wa lugha wakaunga mkono. Al-Qur'anu kitabi, Qur'ani ni kitabu changu. Wa kitabuka, na ni kitabu chako. Wa kitabuna, na Qur'ani ni kitabu chetu. Hii Qur'ani kwa maana ya sharia sasa. Kwenye maana ya lugha wamesimama msimamo huu. Qur'ani kisheria huwa kalamu Allahi almunazzalu ala rasulihi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu aloteremshiwa mtume wake. Wa khatamu anbiyaihi, na yule nabii wake, yani wa mwisho katika manabii zake. Tulisema mtume Muhammad ni nabii wa mwisho, au sivyo? Wala hakuna shaka hapo, au sivyo? Hamna shaka kwamba Muhammad ni nabii wa mwisho. Na tukasema ya kuwa
kad kafara ijma'an, amekufuru kwa ijma'i ya wanavyoni, yoyote mwenye kusimama kudai utume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Allah aloteremshiwa mtume wake na yule ambaye ni mwisho wa manabii yake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ambayo wal manqulu ilaina bitawaturi, iloletwa kwetu sisi kwa wingi, riwaya yake ni riwaya ya at-tawatur, si riwaya ambayo imeletwa kwa kuletwa na riwaya ya mtu mmoja. Al-mabdu'u bi suratil Fatiha, Qur'ani iloanza kwa suratul Fatiha. Al-makhtumu bi suratin Nasi, iloisha kwa suratun Nas. Ndiyo maana ya Qur'ani kwa istilahi ya wenye sharia. Ikhwata al-iman, fa inna adada ajza'il Qur'anil Karim 30 juzan. Utangulizi tu, idadi ya juzu zinazopatikana katika Qur'ani tukufu ni juzu 30. Kila msomi wa Qur'ani na mahufadhi wetu waelewa hayo. Wa adada ayatil Qur'anil Karim wa adada suwaril Qur'anil Karim, idadi ya sura zilizomo katika Qur'ani tukufu ni sura 114. Wa adada ayatil Qur'anil Karim, idadi ya aya zilizoko katika Qur'ani tukufu ni aya 6236. Kama anna atwala suratin fil Qur'anil Karim, kama ambavyo sura ndefu katika Qur'ani tukufu, suratul Baqara ni suratul Baqara. Wa tu'tabaru suratul Kauthar, yazingatiwa suratul Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar, aksaru suratin fil Qur'anil Karim, ndiyo sura mfupi katika Qur'ani tukufu. Wa amma atwalu ayatin fil Qur'anil Karim, ama aya ndefu katika Qur'ani tukufu, ayatu daini, ni ile aya ya daini, idha tadayantum bidain, wa hiya al-aya, hii ni aya ya 282 min surati al-Baqara. Fa inna li surati al-Fatiha, kisha pia kwenye uchangulizi, suratu al-Fatiha ina zaidi ya majina 20. Li surati al-Fatiha di akthar min 20 isman. Lam yarid fi sunna min dhalika, haikupatikana majina hayo katika sunna, siwa arbaa, isipokuwa majina manne: Fatihatal Kitab, Umma al-Qur'an, As-Sab'a al-Mathani, Umma al-Kitab. Kwa istilahi hiyo mfupi kwenye maingilio ya Qur'ani kuwa ni kitabu changu, ni kitabu chako na ni kitabu chetu sote, wanavyoni wa tafsiri wanatuambia, innahu bahrum min al-ghaibi yuhadithuka, Qur'ani ni bahari ya ghaib inaokuzungumzia wewe. Ni kweli, na sisi Waislamu tuna wasfu katika Qur'ani kwenye kuamini kwetu. Katika jumla atunavostahiki sisi kuviamini, tuamini ilmu al-ghaib. Ukisoma awala surati al-Baqara, dhalika al-kitab, baada alif lam mim, dhalika al-kitabu la rayba fihi hudallil muttaqin, alladhina yu'minuna bil-ghaibi, alladhina yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna as-salat. Kwa hivyo sifa zetu sisi Waislamu kuamini ghaib. Sasa hii Qur'ani wanavyoona wasema ni bahari ya ghaib, inakuzungumzia wewe bahari ya ghaib. Wa nurum minas samawati yukhatibuka, na nuru itoka mbinguni inakuzungumzia wewe. Qur'ani hii inakuzungumzia wewe, nuru itoka mbinguni. Fa kun ala qadri al-khitab takum min al-faizin, wewe kuwa kiasi cha yale mazungumzo unaozungumziwa katika Qur'ani, utakuwa ni katika miongoni mwa wenye kufuzu. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, asema mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani, asema kwenye hadithi aliyoipokea Tabrani fi tafsirihi
والحديث صححه الألباني رحمة الله عليه. كتاب الله هو حبل الله الممدود. نتوما سمايو. كتاب جاء الله هي قرآني نكامبا يا الله اليوينيوشا من السماء كتوكم بنغوني إلى الأرض مبكا كفك أرضين. والحديث صحيح. Sasa ikiwa Qur'ani ni kamba ya Allah ilonyoshwa kutoka mbinguni mpaka ardhini, venye kualik maneno na kuweka ufafanuzi zaidi na kumtaka mwenye kuyasikia haya kutoka kwa mtume awe na msimamo gani, wakasema fata'allaq bihablillahi azza wa jal, shikamana na kamba ya Allah azza wa jal. Ukishikamana na kamba ya Allah, ya'simuka minadhalalati, atakuhifadhi wewe na upotevu. Watahluka, atakuhifadhi wewe na maangamivu. Ukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu hupotei. Ukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu hufeli. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu ni kitabu chenye uokofu wa mtu. Mwenye kutaka kuokoka kwa kisichokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu haokoki. Kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu ndicho kinachomfanya mtu apate mafanikio kwenye maisha yake. Mwenye kutaka mafanikio kwa kisichokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu hafanikiwi. Kitabu hiki ndicho kinachompa mtu muongozo bora na muongozo mwema wa maisha yake. Mwenye kutaka uongozi kwa kisichokuwa kitabu hiki haongoki kabisa. Ndipo humu anachuoni kupitia kwa hadithi akasema fata'allaq bihablillahi azza wa jal ya'simuka minadh-dhalalati wat-tahluka. Haya asema ni misdaqan liqawli rasulil karim sallallahu alayhi wa sallam kwenye hadithi nyingine الذي رواه الطبراني وصححه الألباني رحمة الله عليه. نتومي كو حديث نيجيني كو سيما أبشيرو كويني نبشارة كو معنا فرحكيني. فإن هذا القرآن حقيقة قرآنه طرفه بيد الله انشاياك إكو مكونون ممونغ. انشايا قرآن إكو كويني مكونون ممونغ. Watarfuhu biaidikum, na ncha yake iko ncha nyingine ya Qur'ani iko mikononi mwenu. Kwa hivyo fatamassaku bihi, shikamaneni nayo. Fa innakum lan tahliku, nyinyi mkishikamana nayo hamutaangamia. Walan tadhillu ba'dahu abada, hamutapotea baada ya kushikamana na Qur'ani kabisa. Hamwezi kupotea. Ndipo Qur'ani kikawa ni kitabu changu na ni kitabu chako, bali Qur'ani ni kitabu chetu sote. Waqala akasema tena mtume inna hadha alqur'ana hablullah, hakika Qur'ani hii ni kamba ya Allah. Hii Qur'ani ni kamba ya Allah. Wan nurul mubinu, na ni nuru iliyo wazi. Hii Qur'ani ni nuru iliyo wazi. Washifaa nafi'u, na ni pozo lenye manufaa. Ni kweli Qur'ani ni pozo lenye manufaa. Tena Qur'ani kuwa pozo lenye manufaa, wanavyoni wamesimama simamo wa Qur'ani kuwa pozo la ugonjwa wa kihisia na kuwa pozo la ugonjwa wa kimaana. Kuna ugonjwa ambao ni maanawia na kuna ugonjwa ambao ni hisia. Ugonjwa ambao ni maanawian, angalia Qur'ani inamuachisha mtu zinaa ikiwa ni mzinifu. Ni ugonjwa wa zinaa wa kimaana. Kupitia kwa Qur'ani mtu aweza kuacha zinaa. Kupitia kwa Qur'ani mtu aweza kuacha wizi. Kupitia kwa Qur'ani mtu aweza kuacha kudhulumu. Kupitia kwa Qur'ani mtu aweza kuacha kufru akawa ana ukafiri fulani akauacha. Kupitia kwa Qur'ani mtu aweza kuacha nifaq, unafiki. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani mpozo la ugonjwa wa kimaana. Bali pia Qur'ani ni pozo la ugonjwa wa kihisia. Uweza ukawa wahisi, wajihisi matatizo.
Qur'ani bi idhnillahi karim ikawa ni shafaa kwako ukiisoma kwa imani na kwa kuitakidi kwa ni kitabu chenye pozo. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Tumeteremsha katika Qur'ani ambalo ni pozo na ni rehema kwa waumini na ni neno la Mungu na neno la Mungu na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote hayaanguki. Ndipo kwenye hadithi hii pia akasema Qur'ani ni pozo lenye manufaa. Isitoshe, sikiliza Mtume aendelea kusema, ismatun liman tamassaka bihi, ni isma, ni hifadhi kwa mwenye kushikamana nayo, ni hifadhi Qur'ani kwa mwenye kushikamana nayo, wanajatun liman ittaba'ahu, na ni uokofu na kufaulu kwa mwenye kuifuata Qur'ani. Utluhu, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla maneno yake akasema hivi, utluhu, isomeni Qur'an. Fa inna Allaha ya'jurukum ala tilawatihi, hakika Allah atawalipeni thawabu juu ya kuisoma kwake Qur'an. Yani ukisoma Qur'ani Mungu atakulipa. Kullu harfin ashru hasanat, atakulipa kila harfu moja hasanati kumi. Tena hii angalia baadhi ya wanavyona nasema, hii ni ile inaoitwa asharatul lati taqbalu ziyada. Asharatul lati taqbalu ziyada ni kumi inaokubali ziyada. Kumi inaokubali ziyada ni ipi? Allah tabaraka wa ta'ala yakul, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Thumma qal, wallahu yudha'ifu liman yasha. Hapa pia katika baadhi ya vitabu vya tafsiri asema, ikiwa hii ni kumi inaokubali ziyada, mwenye kufanya wema mmoja hulipwa kumi mfano wake. Angalia katika aya iliyoko katika Qur'ani tukufu. Inasema wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah humzidishia anayemtaka. Haya, simama hapo. Kwenye Allah kumzidishia anayemtaka, tumeona ni kumi, ni moja kwa kumi mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kututafsiria aya hii kwa maneno yake akasema, wema mmoja waweza kulipwa kumi mpaka mia saba. Moja kwa kumi mpaka mia saba. Tukenda wallahu yudhaifu liman yasha, si ujuzi wako. Ikiwa kwa chika Qur'ani moja kwa kumi, Mtume katutafsiria mpaka mia saba, wallahu yudhaifu liman yasha, uko uwezekano ukafanya wema mmoja ukalipwa hata milioni moja, hata bilioni moja, hata. Yote ni kukipa nguvu hichi kitabu. Na kwa kuwa unalofanya moja, ziada yake ya kulipwa ni hivyo. Kisha akasema hivi Mtume, amma inni la aqulu, ama mimi sisemi, alif lam mim harfun, mimi sisemi alif lam mim ni harufu, kwa maana ni harufu moja. La, walakinna alifa harfun, lakini alifu ile ni harufu. Kwa hivyo ukitemka alif tayari kumi, ama pengine mia saba, ama ziada hapo. La, walama harfun, na lamu pia ni harufu. Wa mima harfun, na mimu pia ni harufu. Hii ni hadithi ya akhrajahu al-Hakim. Sasa ukisema alif lam mim, katika kusoma kwako Qur'ani kwa kulijengea neno la Mtume kwenye kuamrisha kwake isomeni, Mwenyezi Mungu atawalipa juu ya kuisoma kwake. Ima itakuwa umekula 30, ama kama si 30 ni 700 kwa alif, kwa harfu tatu, ama ziada ya hapo tusiyojua sisi kwa mujibu wa kukubalika ihtimali, wa babul ihtimal babun wasi'un fi kutubil usul, ni mlango mpana sana. Kwa hivyo ihtimali ya kubalika kwamba si 700 tu, hata ziada ya 700 yawezekana. Kisha akasemaje katika hadithi iliyopokewa na Bukhari, almahiru bil Qur'ani ma'a safaratil barara, hodari wa Qur'ani, hodari wa kuisoma Qur'an. Ukisoma Qur'ani kwa uzuri, kwa ahkami zake kama unzila, na kwa sauti nzuri, sauti ambayo haitatoa maana ya Qur'ani,
wala si sauti ya kuleta narama ikawa kama mfano wa nyimbo, basi itakuwa maasafaratil barara, ni pamoja na utakuwa pamoja na wale malaika wema watukufu, almahiru bil Qur'an. Pia kwenye riwaya nasema ama mwenye kusoma Qur'ani na akawa anapacha shida shida katika kule kuitemka kwake, pia hakosi chochote kwa Mola wake. Kwa nini? Kwa kuwa ameisoma ile Qur'an. Waqala sallallahu alayhi wasallam, pia akasema Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, akhrajahu al-Bukhari. Mbora wenu ni yule aliyoisoma Qur'ani kisha na yake isomesha. Wewe umesoma, unsomeshe na mwenzako, huyo ndiye mbora wenu. Ikhwata al-iman, tuangalie aqwalul ulama anil Qur'anil Karim, maneno ya ulama kuihusu Qur'ani tukufu ambacho ni kitabu changu, ni kitabu chako, ni kitabu sote sisi Waislamu. Kwanza kuna mwanachuoni pia tegemewa wa kisasa anajulikana kama Saleh al-Maghamisi, katika kuzungumza kwake kuihusu Qur'ani asema katika kulitafsiri neno idha shamsu kuwirat, alisema la yuramu salahu alqalbi wala islahu nafsin illa bilquran. Haikusudiwi, halikusudiwi la mtu kuchengeza moyo wake wala kuichengeza nafsi isipokuwa kwa Qur'an. Ikiwa unataka kuchengeza moyo wako, wataka kuichengeza nafsi yako kwa kuisoma Qur'an. Akaendelea, wala yuqamu laylun haqqa alqiyami illa bilquran, wala hakusimamwi usiku kisimamo kilicho cha kweli, ule alosimama usiku kiamu lail kisimamo cha uhakika, illa bilquran, isipokuwa kwa Qur'an. Yule ambaye Qur'ani imemvaa imemuathiri, hata kisimamo chake cha usiku huwa kisimamo cha uhakika kwa sababu akuathirika kwake na Qur'ani. Sikisimamo cha usiku kiamu leili kwa jina, kama vile hivi kulivyo kwetu visimamo vya usiku pia hupatikana huko, lakini msikiti uloshona watu ulojaa watu kwa kiamu leili ni msikiti uloe kwa masufuria ya baada ya kiamu leili watu kula, msikiti utapata jamaa nyingi sana. Lakini kwetu ikiwa msikiti ni msikiti tu wa walallin amin, masala ya malizike itakuwa nsofu moja ama nsofu mbili, hawakuathirika na Qur'ani kwa sababu kisimamo cha usiku ni athari ya mtu kwa Qur'ani alonayo. Qur'ani huwa tayari ndio imenshibisha, huwa hahitaji shibe nyingine isiyokuwa Qur'ani. Akasema tena Salihul Maghamisi, wala yujadu law qara'tahu kunta aqraba ila rabbika a'zama min al-Qur'an, wala haipatikani kitu ambacho lao utakisoma kukisoma kwako utakuwa na ukuruba zaidi na Mola wako mlezi kilicho kikubwa zaidi na kuliko Qur'ani. Yani ukisoma Qur'ani huwa karibu na Mola wako mlezi zaidi kwa sababu wayasoma maneno yake, ndipo tukakubali kuwa Qur'ani ni kitabu chetu. Akasema tena wala shifaa li arwahil muwahidina, wala hapana pozo kupoza roho za muwahidina, wale wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qulubil abidina, na nyoyo za wenye kuabudu, illa bil Qur'an, isipokuwa Qur'an. Haya ni maneno ya Saleh al-Maghamisi kuhusiana na Qur'ani, taathiri yake. Wa kwanza huo, tumuone mwenye tafsirul Manar. Tafsirul Manar ni tafsiri ya kutegemewa kweli kweli, ni moja kati ya tafsiri kubwa sana hivi sasa zinazotumika, ambacho ni kitabu cha Muhammad Rashid Ridha rahimahullahu ta'ala. Sasa sikiliza, Muhammad Rashid Ridha
katika tafsiri yake inaojulikana kama Tafsirul Manar. Wasomi wanakijua hicho kitabu bila shaka, na maduati wanakijua hicho kitabu Tafsirul Manar, nguvu zake na tegemeo lake na maneno mazito yaliyoko ndani ya kitabu hicho cha tafsiri kinachotafsiri Qur'ani tukufu cha Muhammad Rashid Ridha. Nsikilizeni asemaje naye, asema hivi: wa'lam, jua, kwa maana jua wewe Muislamu, anna quwwata ad-dini, kwamba nguvu za dini, wa kamali al-imani, na ukamilifu wa imani, wal yaqini, na yaqini, yaqini ni uhakika wa kukubali bila ya taraddud, shaka shaka kwenye kuamini kwako. Hii ndio yakini, kwa sababu yakini ni kinyume na shaka. Watu wa fiqh ndivyo wanavyotuambia, kuwa na yakini ya jambo ni kukosekana shaka kwako kwenye lile jambo. Sasa Muhammad Rashid Ridha asema jua kwamba nguvu za dini na ukamilifu wa imani na yakini, la yuhsalani illa bikathrati qiraati alquran, hazipatikani hizo isipokuwa kwa mtu kuzidisha kuisoma Qur'ani, wastimaihi, na kuisikiliza Qur'ani. Isome Qur'ani na uisikilize Qur'ani. Na Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ziada kwa Waislamu kuisoma Qur'ani. Si kwa kuwa kuisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikitoka Ramadhani ndio Qur'ani usifanyeje? Usisome, hapana. Yani ikitoka Ramadhani unaendelea kuisoma, lakini kwenye Ramadhani iwe ziada, kwa sababu pia nimeona nguvu za mkusanyiko wa wanavyoni kusema amali zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haki mtu kuzifanya, na hulipwa maradufu kushinda kulipwa amali hiyo hiyo kuifanya katika mwezi mwingine. Lakini awaambia kuwa nguvu zaidi kwenye amali zote zifanye, lakini waambiwa kifirisha kusoma Qur'ani zaidi kuliko lingine lolote. Wanavyoni wengine wamesimama simamo. Tayib. Sasa hapa asema nguvu za dini na ukamilifu wa imani na yakini haipatikani isipokuwa kwa kuzidisha kusoma Qur'ani na kuisikiza kwake. Pahala pa soma Qur'ani, pa tafsiri wa Qur'ani, nenda kakae usikilize. Billahi alaikum, kwenye 1000 huwezi kukosa hata 10 ya kukupa wewe faida. Sikiliza. Lakini kwenye kusikiliza, ma'a tadabburi, pamoja na kuzingatia, biniyatil ihtidai bihi, kwa nia ya kutaka kuongoka kwa hiyo Qur'ani. Jamani, haya maneno ya Muhammad Rashid Ridha, kimimi naona yakubalika, yakubalika, kwa sababu hata wewe lolote utakalolifanya, huna nia na unalolifanya, halifiki popote unalolifanya. Kwa kule kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwa hadithi ambayo ni maarufu kwa Waislamu wa dunia nzima, innamal a'malu binniyat. Wa qad qarrara ulama'ul usul, katika kaida inaoweka wazi na kutafsiri nasi, al umuru bimaqasidiha, mambo yote huzingatiwa makusudio yake, na makusudio ni mambo yote kuzingatiwa nia kwenye somo la usul. Hata ukiambiwa Maka hija kwenda, ni kukusudia, kwa maana nia umeweka, nia umekusudia. Sasa hapa sema ukisoma Qur'ani pamoja na kuzingatia kwa nia ya wewe utake miongozo kwa Qur'ani, ikiwa huna nia hiyo, huisoma tu kama watu wanavyosoma, si kwa kuzingatia, sina nia kutaka kupata uongofu kwake, utasoma Qur'ani mpaka uondoke katika ulimwengu na miongozo na uongofu ulioko katika Qur'ani usipate. Kwa nini? Kwa kukosekana yale maazimio ya kile unachokifanya. Na uko mwanadamu mwenye kusimama kufanya jambo lolote bila maazimio? Ukiweka la maazimio, huzalika tawakul, na tawakul integemeo halisi. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia tegemea kwa Mungu, fanya ulilolinuilia, maadamu maazimio yako Mwenyezi Mungu atakukamilishia. Tayib. Kisha Muhammad Rashid Ridha akasema
wal amali bihi na kuitumia Qur'an, wal amali bi amrihi wa nahihi na kutumia maamrisho yake, amri zake na nahi na katazo zake Qur'an. Pahala palipoa kuamrisha Qur'ani upachikane na Mungu wa Qur'ani. Pahala ulipokatazwa na Qur'ani asikupache Mungu wa Qur'ani. Mungu akupache pale penye amri yake, na Mungu akukose kwenye katazo lake. Maneno ya Muhammad Rashid Ridha. Ufal imanu al-idhaniyu sahih. Imani ile ya unyenyekevu ilo sahihi. Imani wa Islam, imani ya unyenyekevu ilo sahihi. Yazdadu, ina desturi ya kuzidi. Wayakwa, na ina desturi ya kuwa na nguvu. Wayunmi, wayanmi, na ina desturi ya kukua. Wayatarattabu alayhi atharuhu min al-a'mali salihah. Hupangika athari zake kutokana na amali njema unazozifanya. Katika itikadi za ahlu sunna wal jamaa ni kwa kuwa al-imanu yazidu wa yankus, wal-imanu huwa na nguvu na hudhufika. Yazdadu al-imanu bitwaati wa yankusu bilmaasiya. Imani huzidi kwa utiifu na imani hupungua kwa mtu kuasi. Namna utakavyoasi ndio upungufu wa imani yako, na namna utakavyokuwa mtuifu ndipo kuzidi kwa imani yako. Muhammad Rashid Ridhahu. Baada dalika asema watarkul maasi wal fasadi biqadri tadabbur alquran. Na kuata ya maasi, kuata maasiya, na kuata ya ufisadi kwa kiasi cha mazingatio ya Quran. Wayankusu wa yadhuf, imani hupungua na hudhufika. Ala hathihi nisbati, kwa mategemeo haya, mintarki tadaburihi, kwa kuacha kule kuizingatia kwake kutapungua. Haya ni maneno ya nani? Muhammad Rashid Ridha katika tafsiru al-manar. Wayakul, kisha sematen, wama amana aktharu al-arabi illa bisimaihi. Hawa kuamini wengi wa Waarabu isipokuwa kwa kuisikiliza Qur'an. Wengi wa Waarabu waliamini kumuamini Mungu na kupigia shahada kupitia kwa kuisikia Qur'an. Wafahmihi, na kuifahamu kwake Qur'an, kwa sababu ni Waarabu. Na siku zote ukisoma kitu, kile kitu ukakifahamu, huwa ni wepesi kuwa na mabadiliko wewe kupitia na ufahamu uliopata kwenye kile ulichokisoma. Au sivyo jama? Ukasoma mfano, ukasoma kitabu cha lugha ya Kiingereza hivi sasa, chazungumza mfano kuhusu siasa zao, haki utafahamu vizuri sana mienendo yao ya mambo yao kupitia ufahamu wako wa kile Kiingereza kwa zile hadithi zao zilizoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Au sivyo? Na Kiarabu ni hivyo hivyo. Ukikielewa Kiarabu, kila unachokisoma wafahamu hapa panatakiwa nifanye nini, hapa mimi nakatazwa nini, ndipo ukaona, ndugu zangu ni katika imani. Hata kipiga mfano, siwezi kupiga mfano wa hapa nilipo, nitapiga mfano wa kwetu, au sivyo? Kwa sababu mfano wa kwetu, kwetu mwenyewe. Na nikipiga mfano, mmepiga mfano wa kwetu kwa vile ninavyowajua na namna tulivyokaa na wao, au sivyo? Hamuone nyinyi pengine katika swalatu tarawih, mara utamsikia imamu anaendelea katika kusoma Qur'ani na anaswalisha watu, mara analia, au sivyo? Anaswalisha tarawih, au hata tarawih, hata katika sala ya isha na magharib akazisoma aya, mara kamuona anasoma na huku analia. Kweli ni nini? Yeye mwenyewe katika kuzisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, naye mwenyewe Mwarabu. Sasa pale ameona na kufahamu patakiwalo, na pengine akawa amezisoma aya zimengusa kwenye maana, ama ziwe hazikungusa, imeeleza sura ambayo si sura nyepesi katika safari zetu za mbeleni. Kana mtu akaenda kuwasema, nimeenda na swala, nimeenda na zaka, nimeenda na hija, nimeenda na sadaka,
Nimeenda na muamala mzuri na watu, nimeenda na kila jambo linaloingia kwenye maana ya ibada kisheria. Sikubakisha nilolifanya kwenye jitihadi ya kujua naofanya ni wema kafanya. Mara ukienda mbele za Mungu, wabada lahum minallahi ma lam yakunu ihtasibun. Ikaja ikandhihirikia yeye kwa Mungu wasio yadhania. Ikifunguliwa swala yake, ambia nimeswali umri wangu wote, Allah Rabbul Alamin, ambia la masallaiti, huja swali. Nimefunga mimi kwenye umri yangu karimu Ramadhani 10, kambia la masumta hatta yawman wahida. Nimetoa sadaka katika umri wangu wote, kambia matasadakta, hukutoa sadaka. Nimefanya muamala, nilikuwa natangamano zuri na watu, hapana, hujafanya lolote. Ya Rabbil Alamin, ni vipi? Ndiyo hivyo. Iqra kitabaka kafabi nafsika liyoma alayka hasiba. Huna chochote ulichofanya. Kwa nini? Kwa sababu tukenda katika hayo yote huingia akilini. Sasa angalia imamu akenda kisoma wabada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Atalia. Kwa kuwa kweli ni siku nzito sana. Mtu awe amefanya, akienda ambio hukufanya. Hebu niambie jamani. Nimetenda, hukutenda. Na uthibitishiwe kwamba hukutenda ni kweli. Ah, mimi nilikuwa nikiswali. Hapana. Swala yako ilikuwa swala namna kwa yoyote atakayepita nje akimuuliza yule yuwafanyaje msikitini, akikuangalia yule yuwaswali. Na hilo si msikitini peke yake Uislamu. Hata barabarani pale asimame mwenda wazimu. Afanye hivi, awe hakusema lolote. Ukimwangalia mara aruku, ukimwambia hata mtoto mdogo, mwenda wazimu yule afanyaje, atasemaje? Au sivyo? Atasema yuwaswali. Lakini ndivyo navyotufanya. Sisi tunavyoingia misikitini huswali kweli? Suala liko kwenye ni hakika huswaliwa ama ni namna tu yoyote asema yule huswali kulingamana na vitendo, kwa sababu kuna mambo mawili. Dira ili twende kwenye ramani yetu. Ramani mbili ndizo zitakufanya wewe ni swala ya uhakika ama si swala ya uhakika. Likikudhihirikia kinyume mbele ya safari ni hasara, khasira dunia wal akhira, dhalika huwa al khusranul mubin. Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam asema sallu kama raitumuni. Kuna na hadithi ndefu, lakini pana kipande cha kusema irji fasalli fa innaka. Sasa ukisikia irji fasalli fa innaka lam tusalli, hebu tafuta sababu urudi hadha alhadith. Sababu ya kupatikana hadithi hii, sababu ya mtume kutemka matemko hayo. Rudi ukaswali, huja swali, bila shaka ni hadithu musii salati. Aloingia, alipoingia, ule jamaa hakuswali jamani? Aliswali. Alipotoa salamu yuatoka, angalia mtume asema, rudi ukaswali, hakika wewe huja swali. Hakufanya vitendo ambavyo akiulizo yote hatasema uswali. Hata ye mwenye, aona mimi nilivyofanya, nilifanya nswala. Lakini ikitiwa katika meza ya uchunguzi nswala kweli, namna tu kwa yoyote kuambia uwafanyaje atasema uswali. Sasa ukielewa maana yake kwa mazingatio hayo, utamkuta mtu analia. Waislamu watukufu, kisha asema wala fatahul aqtara, Muhammad Rashid Ridha asema Waislamu hawakufungua miji, miji majimbo haya hawakufungua miji, wa masarul amswara, na sehemu pia wakaziunda wakazifanya ni miji, watasa umranuhum, Waislamu ujenzi wao haukupanuka, wa adhuma sultanuhum, na utawala wao ukawa mkubwa Waislamu, illa bitathiri hidayatihi, isipokuwa kwa athari ya hidayah ya Qur'an. Sasa ikikosekana athari ya hidayah ya Qur'ani, hata ukafanyaje hufiki popote. Akaendelea Muhammad Rashid Ridha kusema wa ma kana aljahidun almuanidun min zuamai Makkah, hawakuwa wapinzani na wale muaniduna, kwa maana hayo hayo hawakuwa wapinzani
katika wale mazaimi wale wakubwa wa Maka yujahiduna nabia sallallahu alayhi wasallam, hawakuwa ni wenye kumpiga vita mtume sallallahu alayhi wasallam, wayasudduna an tablighi da'wati rabbih, na kuweka kizuizi ya kufikisha da'wa ya mola wake mlezi, illa bimanihi, isipokuwa hawa wapinzani kwa kumzuia mtume min qira'ati al-Qur'ani 'ala an-nasi, kuisoma Qur'ani kuwasomea watu. Yaqulu Allah Ta'ala wa qala alladhina kafaru, na walisema watu makafiri. Watu makafiri walisema kuambia wenzao, la tasma'u li hadha al-Qur'an, musisikilize Qur'ani hii. Na ikiwa hamna namna mpaka muisikilize, walghaw fihi, fanyeni upuzi. La'allakum taghlibun, kwa hakika mtashinda. Angalia hii ni fikhi iko, kwa sababu la Mungu halianguki. Fikhi hii iko kwa kila mtu kivua Qur'ani. Mtu kivua Qur'ani, iwapo hatakuja kuisikiliza, atazuia watu wasije kusikiliza. Musende kusikiliza Qur'ani kwa mtu fulani. Shekhe fulani musende kumsikiliza Qur'ani. Hebu watu uende kwa upanuzi wa kina kwenye haya, kwa sababu kuna mambo huzungumza Qur'ani yawahusu hata si Waislamu, lakini Waislamu wakawa na mambo ya kufanana na wasio kuwa Waislamu kwenye mfumo mmoja. Au kama hamuna budi mpaka muende mukasikilize Qur'ani, walghaw fihi, fanyeni upuzi ili mupate kushinda. Kufanya upuzi, upuzi kwa namna nyingi sana. Aweza mtu mathala na ameambiwa usiende kusikiliza Qur'an, au ikiwa huna namna umeenda kusikiliza, fanya upuzi. Fanya upuzi, pengine uliza masuala ambao hayana kichwa, hayana miguu. Tia tu tahfashi nyingi katika kuuliza, lengo sikutaka kufahamu wala kufahamu wasikilizaji. Ili litokee tu lile vurugo kwa kule kuuliza kwako, ili ile lahu iliyotajwa katika Qur'ani iwe imepatikana tu, ukiwa huni wahi wa shetani. Nenda kaisikize. Kama huendi kuisikiza, tuma wenye kusikiza. Ama ukienda, ifanyieni upuzi. La'allakum taghlibun imesimama kwenye kusimama. Mfano, hivi sasa zitoke viswala kweli havina vichwa, havina miguu? Yani huchambui huyu jamaa aliyeuliza umwanze kumjibu kinamna gani? Au hujaanza kumjibu, mwingine amenyusha mkono ni kadha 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 hule ma, hivyo yani huku umefahamiana, imelenga hiyo haikulenga? Sasa la'allakum taghlibuna, kwangu mimi kama sitakaza moyo kupambana na hawa, mimi nitasema basi jamani, ikiwa darasa itakuwa ni ya kisampuli, afadhali tuifungeni, sina haja kuimaliza wala sina haja kuja tena kutoa darasa hapa. La'allakum taghlibun. Sasa kule kwao kwa mashetani huwa furaha ya kuwa tayari lengo limepatikana na Qur'ani haikusikilizwa, hatimaye mudarris amefunga virago vyake, anatoka na wasikizaji. Alaysa kadhalik? Tayyib, la tasma'u li hadha al-Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Akaendelea kusema maneno ya mwisho wa Muhammad Rashid Ridha, wa ma dha'afa al-islam, haukudhufika uislamu, mundhu al-quruni al-wusta hatta zala aktharu mulkihi, kutoka karne hizi za katikati mpaka wingi wa mamlaka ya uislamu ukaondoka, illa bihajri tadabburi al-quran, isipokuwa kwa kugura kuizingatia Qur'ani, watilawatihi, na kuisoma kwake, wala amali bihi, na kuitumia. Ni kweli. Angalia Qur'ani ilipotupwa, Qur'ani ilipokuwa haisomwi kwa kuzingatia, Qur'ani ilipokuwa haichendewi kazi na watu wa Qur'ani, utawala mwingi wao umeenda, nguvu nyingi zao zimepotea. Imekuwa sisi Waislamu kwa kupenda ama kukataa, na una haki ya kunarekebisha insha Allah, na nao desturi ya kurekebika, mimi ncho akinirekebisha. Hatusongi mbele na tulipotoka tumekukosa.
Tulipofika hatua mia moja, tumerudi zero. Kwa nini? Kwa sababu, Qur'ani iliposema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila al-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakir. Hawakwenda kwa kina kwenye kutubu za tafsiri kuelewa undani zaidi, kuambiwa mpaka fadhakir, tena baada ya Mungu kusema hawanchazami ngamia. Waislamu wakasimama ya kwamba Mungu kusema havanchazami ngamia, ngamia twamuona siku zote, pengine ataka tunchazame sana ngamia kitokea kila mmoja akatoa macho yote kama full light za gari kumwangalia ngamia. Suala liko kwamba ulipoambiwa afala yandhuruna, Mungu alitaka munchazame, hamujamuona mwamuona sasa? Aliposema afala yandhuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, ukipeleka macho mbinguni siku zote toka kuzaliwa kwako, huioni mbingu wewe? Huzioni nyota? Sasa unachokiona, mbona Mungu akuulizia swala hawatazami tena? Hatuwezi kufahamu ya kwamba ni mchazamo wa kinamna, si mchazamo wa macho tu kumchazama ngamia? Havo makafiri tunaowalani na kuwapiza kila siku, wakenda wakaona ya kwamba kuangalia huku sikutolea mato kuanga sababu tuanjua ngamia, wala kuiangalia ardhi hii sikutazama chini tuikanyaga hii ardhi, wala majabali huenda kutembea hasa Mount Kilimanjaro na Mount Kenya nini. Lakini bila shaka ni mtazamo mwingine, wakenda wakatazama mpaka sema aya nasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha alama zetu, ishara zetu, fil afaqi mbinguni, wa fi anfusihim na kwenye nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie waislamu kwamba hii Qur'ani ni haki. Sasa na miujiza yote na ishara na alama tunazoonyeshwa, bado tuaonekana hata hatujabainikiwa kwamba kwa kitabu hiki cha haki, kwa sababu tuatosha kutazama tu kwa kuankutazama kwa macho. Jamaa wakatazama mtazamo wa upelelezi, mtazamo wa kiuvumbuzi. Mwasemaji wa Islamu, nikosoeni kama nina makosa, sote waislamu wa Kenya na Tanzania, mu'dhamul ashiya, vitu vingi tunavotumia kwenye maisha yetu yote vatoka kwa kina nani waislamu watukufu? Yatoka kwa waislamu ama kwa makafiri? Au sivyo? Ama mmekosea nikisema hivi? Kabisa. Si mashekhe, si wanavioni, si masharifu, si mamwenye, si watawala, si raia, si matajiri, si mafakiri, sote vitu vyote ama vingi vyao twatumia kupitia kwao. Wamekwenda kufanya uvumbuzi wakaleta natija kupitia kwa kitabu chetu, twataka msaada wao kwa kufahamu yaliyoko kwenye kitabu chetu kupitia kwa wao. Na sisi waislamu tumekaa tu tukiambiwa fala yandhuruna, huntolea matongamia kama ambao ni handa kumuona. Ni upelelezi, ni uchunguzi, au sivyo? Sasa ni hivyo hivyo, ikiwa hatubadili hatusongi, hatuwezi kusonga popote. Itakuwa ni hivyo hivyo, kelele ni nyingi kwetu, mambo yanafanywa na wasio kuwa sisi, na sisi tukisaidika kwa yetu yaliyotolewa ndani ya Qur'ani, na wengine sisi tukipitia msaada kupitia kwao. Ni watu wageuze dira, waielewe Qur'ani itakiwavo, kwa sababu ni wewe unaosema Al-Qur'anu kitabi. Qur'ani ni nini? Ni kitabu changu. Sasa Qur'ani ikiwa ni kitabu chako, ni kiwe kitabu chako kwa yote, na yote uyapate wewe kabla yoyote. Wal amali bihi, Muhammad Rashid Ridha akafikia hapo. Huu mwanachuoni wa pili. Mwanachuoni wa tatu ni Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Na hao wanavyoni lazima tuwaheshimu.
lazima ipatikane heshima kwetu sisi talabatu ilmi kwa wanavyoni usisikie au sivyo al ulama warathatul anbiya wanavyoni warithi wa nani hawakurithi dinaran wala dirhaman walirithi ilmu sasa mimi sheikh au dai bahero wewe na mwingine yote lazima tuwe na adabu ya juu kwa wanavyoni Na mfanye mwanachuoni mwanadamu kama wanadamu mwingine hupacha na kukosa nkamilifu ni Allah tabaraka wa ta'ala. Ukisimama nsimamo huu utakuwa na adabu na wanavyoni. Usiponsimama nsimamo huu mwanachuoni yoyote kwako silolote. Mwanachuoni ni ule untakaye wewe kuwa ndiye mwanachuoni hatujui kwa kichambulisho gani cha kutoka mbinguni. Kilicho ulicholetewa wewe kukukinaisha kwamba huyu tu ndiye mwanachuoni wengine wote si wanavyoni. Ni suul adabi ma'al ilmi wal ulama na huu ndio ugonjwa ulioko kwetu Kenya kwenye usijue tumeelewana sana na mimi mwenyewe nina vita vyangu kwa twalibu ilmi nikimuona mwanafunzi yoyote sana nidhamu na shekhe ho kwangu si mwanafunzi na menyana naye ila akhiril a'zam min hayati si wafichi mwanafunzi ni awe na adabu na kitabu cha Mungu awe na adabu na mwenye kunsimamia yeye kunsomesha kitabu cha Mungu na shekhe kwako awe ni shekhe akikosa mpe udhuru wewe ulonkosoa kwamba leo kosea yule nani yule wewe pia mwanadamu isma ni ya mitume waqad aba Allahu an takuna al-isma ala ghairi al-anbiya fa kullu insanin yusibu wa yukhti illa sahiba hadha al-qabr wa ashara bi qabri nabi sallallahu alayhi wasallam li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun angalieni leo lakini sasa wanavyoni namna wanavyofanya kina ali bin abi talib kwambia man 'allamani harfan sirtu lahu 'abda alonifundisha mimi harufu moja niko tayari kuwa mtumwa wake leo mwana afundishwe qur'ani pengine na mzee wetu amsomeshe mpaka aweze kuisoma qur'an Amuhitimishe khitma ya kwanza, khitma ya pili, khitma ya kambia mwanangu sasa umefahamu Mungu akubariki. Ati kisha akaenda kusoma vitabu viwili vitatu, akaenda kupata misimamo fulani, akija nzee kwake si lolote si chochote, yeye achi ndiye nsomi, huyu si nsomi. Jamani, la ina tadhabun, lazima tuwe na nidhamu kwa sababu kitabu chetu ni kitabu cha nidhamu. Ikiwa kitabu chetu ni kitabu cha nidhamu, mwenye kitabu lazima awe na nini? Awana nidhamu ya hali ya juu. Lakini angalia nimesikia kwetu Mombasa hukashifiwa Sheikh Uthaymeen. Muhammad Saleh Uthaymeen nani? Allahu Akbar. Muhammad Saleh Uthaymeen achi umekwenda kusoma vitabu viwili vitatu au pengine umeenda Madina miaka miwili mitatu umerudi ukija ukaja na msimamo fulani basi achi Muhammad Saleh Uthaymeen kwako si lolote chochote. Kana Muhammad Saleh Uthaymeen kwako si lolote chochote mbona hukusoma kwenu? Kama nkwetu Lamu mbona hukusoma kwetu fadha chini ya mikwanju na minazi ukava manocho mbona umeenda Madina kwa kina Muhammad Saleh Uthaymeen umekwenda kutota ukakosa fadhila za kusema alhamdulillah baada ya kumshukuru Mungu pia anawashukuru kwa sababu man la yashkuru nasa la yashkuru Allah basi ukienda ati sasa wanavyoni wote kwako imekuwa si lolote si chochote hata umekwenda Madina siku mbili tatu Tugiozeni dira jamani kwa sababu kitabu chetu ni kitabu cha nidhamu na lazima sisi tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Kisha eleweni ndugu zangu katika imani wazee wangu pamoja na vijana wenzangu na ambao wako sawa kwenye umri wangu ya kwamba luhumul ulama masmuma nyama za wanazuoni ni sumu. Na pana visa chungu mzima na ni mahodari wa kufanya buhuthi za kielimu nyinyi. Hebu endeni mkafanye buhuth za kielimu za kisawa sawa. Muangalie vitabu vinavyosema ya kwamba keti sisi tuwe hula nyama za wanavyoni tu mwanachuoni huyu ni kadhaa, mwanachuoni huyu ni kadhaa, mwanachuoni yule ni kadhaa, shekhe yule ni kadhaa. Uangalie na hanayo basi tu ili umchangaze kwa watu na wewe mwanafunzi. Yeye aseme hakuna wasiwasi ikiwa mimi pia nimechangia elimu yake. Basi wewe Mungu ni hakimu. Wewe umebaki katika maisha yako. Utakuwa na raha katika maisha yako. Wanafunzi hebu wawe na ile adabu talibil ilmi inda al-ilmi wa inda al-ulama.
Na bado usomavo hujasoma kwa sababu elimu ni bahari kama ninavyokariri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake wallahi yahata bi kulli shay'in ilma na nyinyi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ikhwat al-iman. Mmoja kule kwetu akasema Ibn Baz nani wa ma yastawi al-ama wal-basir. Subhanallah. Ibn Baz alikuwa ni kipofu. Au sivyo? Lakini alikuwa ni kipofu wa macho si kipofu wa moyo. Kipofu alikuwa ni kipofu wa macho kikweli, lakini angalia alikuwa ndiye mufti am wa mamlaka la Arabia Saudia, wanavyoni wote wako chini yake, tena wako chini yake kwa kuwa chini kielimu na ni kipofu. Wewe unaosema Ibn Baz wa ma yastawi al-ama wal-basir, billahi alayk, wewe ni kipofu wa moyo, pengine ule ni kipofu wa macho tu, lakini moyo wake uko hadhir kabisa kielimu. Leo mtu aseme Ibn Baz, inalingana vipi mtu kipofu na mwenye macho? La ilaha illallah. Sasa tunsikilizeni Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika kuzungumza kwake kuhusu Qur'an baada ya Salihul Maghamisi na Muhammad Rashid Ridha katika tafsirul Manar. Saleh Uthaymeen asemaje? Asema hivi: idha ra'aita qalbaka la yata'atharu bil Qur'ani, ukiuona moyo wako hauathiriki kwa Qur'ani, ukiuona moyo wako hauna athari yoyote ya Qur'ani, fatahim nafsaka, ituhumu nafsi yako, fanya wasiwasi na nafsi yako, mbona nafsi yako haiathiriki kwa Qur'an? Kwa nini Muhammad Saleh Uthaymeen kusema hayo? Li anna Allah, kwa sababu Allah akhbara, ameeleza, anna hadha al-Qur'ana, kwamba Qur'ani hii, lau unzila ala jabalin, lau ingeteremshwa juu ya jabali, latasaddaa jabali, lingepasuka pasuka na jabali likawa unga unga, jivu jivu. Sasa ikiwa Qur'ani kwa ukamilifu wake kikiteremshwa juu ya jabali, kwa taathiri ya ile Qur'ani jabali litapasuka pasuka. Wewe moyo wako wasoma Qur'ani, pengine na kusomewa Qur'ani ukawa bado nshupavu, moyo wako ni ngumu kushinda jabali, basi yaonekana moyo wako ni ngumu kabisa kushinda jabali, kwa sababu jabali kwa ugumu wake hupasuka kwa taathiri ya Qur'ani. Wewe waisoma Qur'ani huna athari. Muhammad Saleh Uthaymeen akwambia ituhumu nafsi yako, wa qalbuka yutla alayhi al-Qur'an, na moyo wako wasome wa Qur'ani, falayata wala yataatharuka, wa haupati taathiri yoyote. Ikhwat al-iman, Qur'ani ni kitabu changu, Qur'ani ni kitabu chako, Qur'ani ni kitabu chetu sote. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sikia Umar ibn al-Khattab, alitoka siku moja usiku atembea tembea Madina, na kila da'i talabatu ilmu wajua ya kwamba ilikuwa desturi ya Umar huwa akizunguka zunguka usiku, na lengo lake si kuzunguka kwa shughuli nyingine kama shughuli zetu, pengine kuzunguka sisi huzunguka zunguka usiku tunataka kufanya namna za kuiba, au sivyo? Huzunguka zunguka usiku pengine kutaka kuchungilia chungilia madirisha ya watu na mambo mengi. Umar ilikuwa si hivyo. Umar alikuwa akizunguka hutaka kujua hali za raia. Ndipo ukaona baadhi ya wanavioni pia wanasema ashabu dhawi waligunduliwa usiku na Umar katika kutembeza. Ule mama akawahulia kwenye mwangaza, amebandika chungu na hamna chochote, ni maji tu huchemka, pia katika uchunguzi wa Umar usiku. Masala ya muda mwanamume kughibu kisharia, kuwekwa hadi siku ngapi ili mwanamke awe na uvumilivu kwa hiyo siku, ni katika uchunguzi wa Umar. Na aslu hadhihi alqissa ni Umar kuzunguka zunguka, mara asikia kwenye nyumba fulani sauti ya mwanamke. Ule mwanamke katika maneno yake, yale maneno akamwathiri Umar, alikuwa akisema hivi: tatawala hadha al-lailu wazwara janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi lawla Allahu la shakka ghayruhu la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal haya'u yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Umar akasema, do
jeshi nisipolirudisha mjini Madina, litakalotokea kwa usiku wa leo, mimi ni masulu amama Rabbil Alamin. Mwanamke asema usiku umekuwa mrefu mpaka watisha pambizoni mwake. Sina ubavuni mwangu rafiki wa kucheza cheza na yeye, ankusudia mumeo ambaye ameunga kikosi cha Umar uko nje ya mji. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu lao si Mungu, ambaye hapana shaka ni yeye tu, kitanda taimu hii kingekuwa kikitetemeka tetemeka. Si mmefahamu jamani? La zu'zi'a min hadha sariri jawanibu, taimu hii kikitanda kingekuwa kikitetemeka tetemeka. Lakini tu makhafata rabbi, kwa ajili ya hofu tu ya kumukhofu mula wangu. Walhayau yakfini, na haya zanitosha mimi. Wa akrimu ba'li, na muheshimu mume wangu. Antunala marakibuhu, kichanda chake kisipandwe na mwingine. Hapo ihtimali ni kwamba ima mwenyewe kwa imani ya wanawake wa kiswahaba alikuwa anahamu sasa ni peke yangu usiku na uona mrefu, kama nilikuwa na mume wangu tungeweza tukifanya mambo mengi hapa singeli uona usiku kwa mrefu. Ama ihtimali nyingine, mume wangu hayuko, si nafasi iko, ningelimpandisha mwingine, lakini hilo lakatalika kwangu kwa sababu makhafata rabbi wal haya'u yakfini, na namuheshimu mume wangu kisipando kichanda chake. Omar kaandika barua jeshi bi asra'i wakti mumkin, kwa haraka sana iwezekanavyo jeshi lirudi mjini. Likarudishwa mjini, ikapigwa hadi ya mtu kutoeka kwa kiasi ya siku kadhaa, ndipo mwanamke kupata ustahimilifu wake. Haya ni kugusa tu kwamba Umar alikuwa akizunguka zunguka na mengi na mengi na mengi katika visafa. Sasa sikiliza hapa katika taathiri ya Qur'ani, kitabu Qur'ani wen kitabu changu na kitabu chako na kitabu chetu sote. Umar kwenye kuzunguka usiku mmoja Madina, asema famarra bidari rajulin minal muslimin, akapita kwenye nyumba ya mwanamume mmoja katika Waislamu. Fawafakahu qaiman yusalli, likamuafiki Umari kumpata amesimama anaswali. Huyo jamaa alikuwa amesimama anaswali. Fawakaf yasma'u qira'atahu, Umar akasimama kukisikiliza kisomo chake. Au sivyo? Si makosa jamani, au sivyo? Hivi sasa wapita kwenye nyumba fulani imetiwa kanda mzuri ya shuremu, waweza kufanyaje? Ukasimama ukaona isikiliza, hakuna udhia wote. Sasa akasimama akaisikiliza Qur'ani, ule bwana katika kisimamo chake cha usiku, faqara wat-tur, suratut tur, akaendelea nao mpaka akafika kwenye inna adhaba rabbika lawaqi'. Akafika hapo na Umar amesimama usikize. Qala, Umar aliposikia inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako mlezi ni yenye kupatikana, hakuna namna. Umar akasema qasamun wa rabbal ka'bati haqqun, ni kiapo hiki na apa kwa Mola mlezi wa al-Ka'ba, na apa kwa Mola mlezi ambaye ni Mola wa al-Ka'ba, hiki ni kiapo cha haki alichowapa Mwenyezi Mungu, kwa maana adhabu yake itapatikana kweli. Na amesimama, angalia amepata taathiri kwa kuwa amelielewa linalosemwa. Tusonge. Fanazala an himarihi, akashuka kutoka kwenye punda wake. Fa asnada ila ha'it, akaenda akategemea sasa kwenye ukuta sasa. Famaka thamalia, akakaa Umar radhiallahu anhu muda usiokuwa mrefu. Thumma raja ila manzili, kisha akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, sikia kisa, nasema famaridha shahara, mwezi nzima akawa mgonjwa Umar. Yauduhu nnasu, watu wakaenda kumtembelea, kama ilivyo katika sharia yetu kutembeleana ni haki ya Muislamu, juu ya Muislamu kumtembelea mgonjwa. Watu wanamtembelea Umar, wala yadruna ma maradhuhu, hawajui ugonjwa wake nini. Ukitaka Ibnu Qudama kayataja haya katika mlango Ar-Riqqatu wal-Buka katika Shirhul Kabir safha 166. Paka kisa amekitaja Ibnu Qudama kwenye kitabu cha kifikia husiana na mambo ya fikra. Lakini ukenda kwa mbali ya husiana na mambo ya fikra, kwa sababu pana muda anaopigiwa mwanamume kuribu kwake na mkewe angalau siku ngapi mwanamke awe na ustahimilifu isipokuwa kwa kuridhiana. Umari mwezi ni mgonjwa, kumbe ugonjwa wake
amesikia aya inna adhaba rabbika lawaqi, na imeingia ikamwathiri, adhabu haina namna ni yenye kupatikana. Ikiwa haina namna ni yenye kupatikana, na garanti gani mimi kwa kuwa na mimi pengine katika jumla wenye kuadhibiwa? Qurani ikamwathiri. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema, man akthara min simai al-qasaidi. Sikia maneno ya Ibn Taymiyyah. Man akthara min simai al-qasaidi, yoyote mwenye kuzidisha kusikiza makasida na nyimbo nyimbo kwa jumla, litwalabi salahi kalbihi, kwa ajili ya kutaka eti kuchengeza moyo wake, tanqusu raghabatuhu fi simai al-Qur'an, raghaba yake, bidii yake itapungua katika kuisikiliza Qur'an. Ndipo utaona watu wa kusikiliza kanda za nyimbo tu hawana raghaba za kusikia Qur'an. Na pengine katika idha, ikiwa ni idha ya nyimbo tu, ikicheteka tu kidogo sema hebu tuweke na Qur'ani kama idha za kwetu vile zilivyo, basi utamuona huyu mpenzi wa nyimbo pale wakati wa Qur'ani, ah, utaizima. Eti ukimuuliza ba, mbona umeizima na ni Qur'ani? Ah, ukusikia hivi sasa ilikuwa kiimbwa nyimbo wana, tatanganya vipi nyimbo na Qur'an? Hapo taionyesha kwamba ni wali waipendano Qur'an, achi ya meizima hata kikusia kwa kuwako. Tumefamiana? La hawla wala quwata illa billah. Waman admana akhdha al-hukmi wal-adabi, mwenye kudumu na kuendelea kutaka hukumu, kuchukua hukumu na, na kutaka mambo ya adabu, min kalami farisin wa rumi, kutoka kwa maneno wa faris wa fursi na wa rum, la li hukmihi lil islam, si kwa hukumu yake katika uislamu, wa adabihi fil qalbi, na adabu yake kwenye moyo wake, dhaka al mauki, kwenye matokeo hayo, admana qasas al muluk, akaendelea yeye kutaka visa wa wafalme, wasiarahum, na sira zao, la yabka liqasasil anbiyai wasairi wasiarihim fi qalbihi, visa wa manabii na sira za manabii hakubaki chochote katika moyo wake, kwa sababu yeye lengo lake ataka visa tu wa watawala, leo mtawala fulani amefanya nini, amefanya nini nini nini. Sasa visa wa manabii na sira zao zitakosekana katika moyo wake, dhalika lihtimam, yani ihtimamu hiyo itapotea. Wanadhiru hadha kathir, na mfano wa haya wa Islamu wa tukufu ni mengi. Qur'ani ni kitabu changu, Qur'ani ni kitabu chako, Qur'ani ni kitabu chetu sote. Ukanda wa mwisho kwenye muhadhara wetu wa leo, nataka kukupa maneno aqwalul mufakirina al-gharbiyina fil Qur'ani al-Karim, maneno ya wale mufakirina wa kimagharibi. Kiufupi naweza kukuambia makafiri wa kimagharibi, maneno yao kuhusu Qur'ani. Sasa ikiwa mtu mkafiri wa kimagharibi, au sivyo, atoe maneno kama haya, wewe muislamu wa Kenya huwa mkutakiwa usemeje, au sivyo? Lakini mkafiri wa kule ameelewa Qur'ani si kitabu, ni kitabu cha Mungu kikweli. Yahi fillah, anayepinga Qur'ani si kuwa haamini kwa Qur'ani atoka kwa Mungu. Hapana. Hupinga tu mkana Qur'ani ilivyotuhadithia Musa, yani Firauna. Firauna anasemaje ile aya, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa ulua. Wajahadu biha, alipinga miujiza yote Firauna ya Musa. Wastaiqanu wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa ulua, na ikawa zina yakini nafsi zao kwa kuwa miujiza yatoka kwa Mungu wa mbingu saba na ardhi saba, huu Mungu wa Musa. Dhulman, kwa dhuluma tu, wa ulua, na kujikuza na kujikwaza. Ile dhulma ya kujikwaza na kujikuza na kibrun wa ghatrasa ndilo lilimfanya apinge la uyakini, na ana uhakika yakini. Sasa angalia na hawa mufakirin al-gharbiyin, wanasema hakika taathiri ya Qur'ani, muislamu mpaka leo hajaiona athari ya kitabu chake. Waislamu watukufu, ndugu zangu, ikiwa hatujaona taathiri ya Qur'ani mpaka sasa,
tukionyesha mfumo huitetea Qur'ani, tuitetea Qur'ani kwa mfumo gani? Kitu kwanza na kikuathiri uelewe yaliyoko ndani, uelewe utukufu wake, utajulikana ulilitetea alo njambo gani. Hai, sikilizeni. Doktor au Dr. Johnson Mufakir, jina lenyewe walisemaje? Jina la mamlaka la Arabia Saudia ya? Asema, aliuliza swala ya mwenye sema, hal huwa shi'run, kweli hii Qur'ani mashairi? Kisha kajibu, la, si mashairi. Kwenye uchunguzi, na hapa nafikiri naeleweka vizuri, japo kwa Kiswahili changu ni hiko cha, mwanifahamu vizuri, manake maroa nimekimbilia faza lamu kwa. Ala kulli hal naeleweka, alhamdulillah. Angalia, huwa sema ni mashairi, kisha sema la, si mashairi. Walakin nasu'uba tatakmunu fi tafriqati bainahu wa baina shi'r. Hii ni kwa sababu ya uvumbuzi wake. Mwenye kuvumbua kwanza anataka uhakika wa jambo, kwenye bidii yake ya kazi anayoifanya uvumbuzi, Mungu atampa taufiki ya kukielewa. Ima awe ni taufiki ya haki kisha silimu, ama hasisilimu, lakini ubaki uvumbuzi wake ni faida kwa walosilimu. Au sivyo? Mwasemaji aliyopiga shahada kwa kusoma vitabu akakinai, ah, kulingamana na nilivyosoma, Uislamu dini ya haki. Na mtu tu aliambia piga shahada, akasema shahada la ilaha illallah. Iko tofauti? Hakuna tofauti? Iko na kule kwetu hapo. Waislamu waliosoma kitabu akakinai, ya kwamba pana sasa nimesarenda mimi. Hiki kitabu kinachozungumza ni haki. Ashhadu an la ilaha illallah. Si mwenzako kuliko alosilimu tu hivyo. Ndipo ukoona waloshika Uislamu kwa kukinai, kwa kusoma. Wakasilimu hutushinda sisi tulozaliwa katika maboma na majumba ya Uislamu. Na alovumbua siku zote jambo nitakulijua uhakika wake, ni kinyume na sisi kuja kuletewa taarifa tu kadhaa kadhaa kadhaa. Angalia kanda, angalia kanda, kweli basi sisi tumelewa kwenye kuangalia kanda za watu tu, hatuna chofanya. Dr. Johnson asema, hal huwa shi'run, je hii Qur'ani mashairi? Akajijibu, la, kiuvumbuzi ninavyoisoma hii Qur'ani si mashairi. Walakin as-su'uba tatakmunu fi tafriqati bainahu wa baina shi'r. Uzito wa Qur'ani umefichika kufarikanisha baina ya Qur'ani na baina ya mashairi. Innahu, hakika Qur'ani, a'la makaman, ina daraja ya juu juu sana, minashairi, kuliko mashairi. Huwa hii Qur'ani leisa tarikhian, si tarehe, si history, au nasihata ka nasihati Isa alayhi salam fil jabal, ama nasaha kama nasaha za Isa juu ya jabali. Hapana. Qur'ani ya maneno ya kina na yanaonyesha wazi, yatoka kwa fundi, hayatoki kwa mtu yoyote. Maneno ya kafiri ya. Mafumu? Tuende. Mkuhani mmoja, mkuhani huu Rudol, asemaje naye? Baada taghyir aljudhri alladhi ahdathahu alquran lilbadwi, akikusudia baada ya mabadiliko ya kigingi kile kilichozushwa na Qurani kuwazushia wabedui wa Arabu. Tarahum wasalu bidhalika ila shuhra, utaona wa Arabu kwa hilo wamefikia kwenye kujulikana kwenye kweli, hakuna mashuhuri kama wa Arabu. Rasakhat fihim alwahdaniyata warrisala, yani rasakhat fihim alwahdaniyata warrisala, imethibitisha kwao au imethubutu kwao wahdania na risala, upweke wa Mungu umethubutu kwa Waarabu japo kwa si wote. Na risala hii aloileta Mwenyezi Mungu kupitia kwa mitume na risala ya Qur'ani pia imethubutu. Wa abadahum, ikawaweka wao mbali, an ibadati al-awthani, na ibada ya kuabudu masanamu. Wa ibadati al-jinni wa nujumi, na kuabudu majini na nyota. Wa azala adatan, Qur'ani ikenda ikawaondoshia wao
ada na desturi wa'dat albanati kuzika wasichana wa dafnihim alahya na kuwazika wao wakiwa hai wa ma ila dhalika min aladati sayyi'a na yasiyokuwa hayo au na mengineyo kutokana na ada mbovu wa amma bidhalika alaihim allutfu Qur'ani kawaenezea utaratibu wal inayatul ilahia na hifdhi ya ilahi ambaye ni mola innahu yu'azzimu al-kadira khaliqal kauni al-ali hakika Qur'ani inamuadhimisha mwenye cheo muumba wa mbingu mwenye cheo cha juu fahuwa bidhatihi yeye Allah mwenyewe yastahiqul madha anastahiki sifa mujmalun wajizun yati bilhaqaik kwa jumla iliyokuja kwa ufupi yaja ya uhakika wa yasruduha bibalaghatin wa hikma na kuleta maneno kwa balagha na ufasaha na hikima fambahara almujtama'u nasrani mujtama'i wa kikristo ukapata miangaza min baghdadi kutoka baghdadi wa qurtuba na qurtuba wa dalha wa europa bihi wa ba'a bi'ijazi wa bi'ijazi yani miangaza ikatoka kwenye miji hiyo yote na yote Qur'ani ikadhihirisha i'jazi yake kushinda ufasaha na kushinda mafasaha maneno ya mkafiri Korsul na yeye, mufakir huu, anataraja maani al-Quran. Kumalizia jamani. Asema hivi. Al-Quranul Karim, Qur'ani tukufu, muujizatun ilahia, ni miujiza ya ilahi. Kwetu isipio sema ilahi, chukingusujia nani? Mungu. Leisat min kauli basharin, Qur'ani si maneno wa mwanadamu. Sikia maneno jamani. Innaha muujizatun daima. Hakika ni miujiza ya kuendelea Leisat ka ayi muujizatin Si kama miujiza yoyote Hiya akwa min muujizatil mauta Miujiza yake Ni yenye nguvu zaidi kuliko miujiza ya, ya wafu Yakfi annahu munazzalun min indillah Yatosha hii Qur'ani kuwa imeteremshwa kutoka kwa Allah Amma binurihi aljazirata alarabia imeenea kwa nuru ya Qur'ani visiwa vya Kiarabu bi aksari ayatin fihi kwa aya iliyo mfupi katika Qur'ani tena ijazi yake ikaenea watahadda bi aksari ayatin ika challenge Qur'ani kwa aya ambayo ni fupi iliyomo ndani ya Qur'ani wakaambiwa alfu sahau wal bulagau an yatu bimithlihi walete mfano wake famastata'u wasiweze yaqulu Allahu ta'ala wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin kisha akasema qul yani kama kukacha kabisa sema Muhammad la in ijtama'atil insu wal jin la watajikusanya majini na wanadamu ala an yatu bimithli hadha alquran kwa lengo la kuleta mfano wa qurani hii la yatu na bimithlihi hawawezi kuleta mfano wake wala ukana ba'dhum li ba'dhi dhahira hata kama ba'dhi yao kwa ba'dhi ni mahudari ni kweli alipelekwa mfasihi wa kunena kwenda kumliwa za mtume akanena akazungumza na huu mfaswaha jamanini ilikuwa akipelekwa popote ilikuwa akija huja na ushindi mfahamu alikuwa akija na ushindi siku hiyo jamaa akasema niapelekwe kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haya akapelekwa kwa mtume Muhammad siku zote ni kahinun mtume Muhammad ni shairun ni majunun sasa kwa ufaswaha akaenda kumwambia ya ibn Muhammad Ya akhi, ya ibn akhi ya Muhammad, ya ibn akhi ya Muhammad. Uhodari wa lugha wao, ya ibn akhi ya Muhammad kwa sababu akimuita ya sahirun ya majnun, lengo atalipata? Hawezi kulipata lengo. Mwambie, ewe nchawi, ewe mwendawazimu na mimi nina malengo kwako. Siwezi kuyapata yale malengo. Lazima nikusifu ya ibn akhi ya Muhammad, innaka minna haythu kadhalimta min khiyarina hasaban wa nasaba
wa innaka qad atayta qaumaka bi amrin azim farraqta bihi jama'atahum wa farraqta jam'ahum wa ibta alihatahum fasma' minni wa'ridu 'alayka umuran tanzuru fiha la'allaka taqbalu ba'daha in kunta turidu malan ja'alna laka min amwalina hatta takuna aktharana malan wa in kunta turidu mulkan malaknaka 'alaina wa in kunta turidu sharafan sharafnaka 'alaina wa in kana hadha ra'yan min al-jinn la tastati'u raddahu talabna laka at-tibb wa badalna laka amwalana hatta nubri'aka min maneno ya kuangusha majabali kwa ufasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umemaliza? Akaambia, nimemaliza. Hai, kama nilivyokusikiliza kwa ustaarabu ukasema mpaka ukafika mwisho, nisikilize kwa ustaarabu na mimi niseme mwanzo mpaka mwisho. Akianza alianza bismillahir rahmanir rahim hamim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan liqaumin ya'lamuna bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملين إنما أكن ما أرى أولئك في لا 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 يتوش يتوش يا محمد يتوش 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 نفي باسي باسي يتوش محمد أكسمام كسمام أكام بها باس باي باي ممن أندوك حكو ماليزا متومي كويز سومي زي ألي أندوك. Alipoondoka gurupu lake la kikufari la ngojea kwa hamu aje na ushindi, wallahi waislamu watukufu, alipoenda aliambia, sikilizeni jamani, niwaambie, ikiwa tuitaka khairi sisi wa kumwandama ule bwana, maneno niliyozungumza ufaswaha niliyotoa kwake nilisema hapati lolote la kusema. Lakini aliponianzia kwa bismillahi amesoma maneno ya lugha si lugha yake jamani. Jamaa akamwambia, yakoma hapo hapo, ashakuroga mwandame yetu, wewe si wetu tena. Mefahamiana? Ni ile kwa kuwa sitaki haki sitaki tu. Ashakuroga, nani aliyopelekwa kwa Muhammad akarudi, na wewe fuata mkondo huo huo. Lakini hii ni taathiri ya Qur'ani, au si? Kwa hivyo iliwaathiri hata wasiokuwa Waislamu. Waislamu watukufu, kifungu tena kilichobaki sasa ni ya huyu Kursul ambaye ni mufakir ambaye tushan tafsiri na Marimadu Bikthal, naye mwisho katibu Inglizi asema, Al-Qur'anu Qur'ani yuassilu al-akhlaqa, huthibitisha akhlaqi tabia. Fala nastatiu inkara dhalika, hatuwezi kulipinga hilo, kwa kuwa Qur'ani hutengeza tabia ya mtu. Kweli, kwa sababu mtume mwenyewe aliambiwa, innaka la ala khuluqin, na yoyote katika mfuasi wa mtume tabia yake ni huwa nzuri kupitia kwa kitabu chake. Akasema hatuwezi kulipinga hilo. Kwa nini? Haithu unzila ila nabii alayhi salatu wassalam, kwa namna ambavyo aliteremshwa mtume sallallahu alayhi wasallam, waballaghahu bidawrihi, akaja akaibalighisha akaifikisha kutokana na dauri yake, wakati wake, uwezo wake. Faman arada taqarruba ila Allah azza wa jalla, jamani, kabla kusilimu huyu unena maneno haya, mwenye kutaka ukuruba, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, tawajjaha ila al-Qur'ani, naelekee tu kwa Qur'ani. Fa fihi bayanu haqqil khaliqi wa haqqil makhluqin, kwenye Qur'ani pana uwazi ubainifu wa haki anayostahiki muumbaji, stahiki wenye kuumba, wenye kuumbwa, kila mmoja ana haki yake. Innahu laysa ithbatan min almuslimina faqad, si ithbati, si kuthibitishwa hili kutoka kwa Waislamu peke yao, bali yaqirruhu alyahudu wan nasara aidan, bali mayahudi na wakristo pia walielewa hilo. Ndipo ukoona hata wakristo wetu wa leo Kenya wajua katika Biblia yao iko swala tunao swali sisi, au sivyo? Lakini hatimaye huyu akasilimu. Alisilimu kwa sababu wa kuathirika na Qur'an, na maneno yake ni hao ya athari. Kifungu cha mwisho mwisho, ndugu zangu katika imani, wa min ablaghi ma qila fi wasfi al-Qur'an, katika ya ufasaha zaidi yalosemwa ya kuhusiana na Qur'ani, ambao ni kitabu changu, kitabu chako, kitabu chetu sote,
الحديث الذي روي مرفوعا وروي موقوفا وهو الصح حديثه صحيح زيد عند الترمذي وغيره من حديث علي رضي الله عنه قال حديث ndio inatufungia muhadhara wetu yasemaje hadithi Qurani kitabullah ni kitabu cha Mwenyezi Mungu fihi naba'u ma kana qablakum ndani ya Qurani pana habari ya waliokuwa kabla yenu ni kweli si kweli wa khabaru ma ba'dakum pana na habari ya ambao ni baada yenu wa hukmu ma bainakum katika Qur'ani pana hukumu baina yenu ni kweli wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ar-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa huwa al-fasl laysa bil hazl Qur'ani ni upambanuzi Qur'ani si dhaifu man tarakahu min jabbarin yoyote mwenye kuiata Qur'ani katika jabbari mtu akiwa jabbar qasamahu Allah Mwenyezi Mungu atamvunja wa man ibtaghal huda na mwenye kutaka uongofu fi ghairihi kwa isiyokuwa Qur'ani adhallahu Allah Mwenyezi Mungu atampoteza wa huwa hablullahi almatin Qur'ani ni kamba ya Mungu yenye nguvu wa huwa dhikrul hakim Qur'ani ni dhikri hakim na hakim ni kila kitu kuwekwa pahala pake wa huwa siratul mustaqim Qur'ani ni barabara iliyonyoka walladhi Qur'ani ndio ambayo la tazighu bihi alahwa hawa za hawa nyingi hazipinduki wala kupotoka wala taltabisu bihi alsina ndimi hazichatiziki kwa Qur'ani wala yashba'u bihi alulamau wala wanavyoni hawashibi kwa hii Qur'ani ni kweli la yakhluqu ala kathrati raddi Qur'ani haishi kwa kupingwa sana ati wetaisha kama anavyoisha mwanadamu akitiwa kaburini kwa kupingwa sana Qur'ani sio kuwa itaisha wala tanqadhi ajaibuhu wala maajabu ya Qur'ani hayamaliziki walladhi hii Qur'ani ndio ambayo lam tantahil jin hawakukoma majini idh sami'athu wakati walipoisikia hatta qalu mpaka majini wakasema inna sami'na qur'anan ajaba hakika yetu sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu Qur'ani ya ajabu inafanya kazi gani yahdi ila rushdi inaongoa kwenye mambo ya uongofu tukachukua uamuzi gani fa amanna bihi sisi tukaamua kuamini angalia hapa tofauti yetu sisi na majini majini wa kwanza ndio namba 1 kusilimu ndipo hata wakatushinda kiutaalamu majini walipoisikia Qur'an asema inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi sisi tulipoisikia Qur'an tusikia la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun tafautisheni wenyewe man qala bihi mwenye kusema kwa Qur'ani swadaka atasema kweli au sivyo kwa sababu wa man asdaqu min Allahi qila wa man ahdath wa man asdaqu min Allahi haditha man qala bihi mwenye kusema kwa Qur'ani swadaka atakuwa amesema kweli wa man amila bihi na mwenye kuitumia Qur'ani ujira atalipwa ujira atalipwa thawabu wa man hakama bihi adala na mwenye kuhukumu kupitia kwa Qur'ani atafanya uadilifu wa man daa ilayhi na mwenye kuilingania Qur'ani hada ila siratin mustaqim ataongoka kwenye barabara iliyonyoka wa man ya'tasim billahi na mwenye kushikamana na Mungu na ukishikamana na Qur'ani umeshikamana na Mungu faqad hudiya ila siratin mustaqim mtu huyo ameongoka kwenye barabara iliyonyoka Qur'ani ni kitabu changu Qur'ani ni kitabu chako Qur'ani ni kitabu chetu sote ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم pengine kuna swala moja ama mbili kwa ruhusa ya naam waislam tumemsikia shehe kama kuna mtu ana swali basi inshallah tunazo dakika fupi hapa asimame huko atoe swali lake lakini swali la sisi kwa kwenye mada ni uzungumzo hapa Kwa hivyo inshallah kama yuko bismillah. Naam. Yes.
kusema katika mada. Wala si swala ni niombe. Naam. Tumezoea na ni vizuri kujuana na Uislamu. Kwa tupate jina lako kisha tukijue au tukalitoa mimi nisaidie kidogo. La. Nilikuwa nilitoe baada ya muhala. Naam, Sheikh asema yeye hana swali. Mimi jina langu mzee wangu na Waislamu kwa jumla ndugu zangu katika imani. Na nyinyi Wapemba ndugu zangu sana tena. Au sivyo? Kwanza mimi natoka Kenya. Niko Mombasa. Maeneo ya Kisauni, Bakarani. Msikiti wangu ni maarufu unaitwa Masjidur Rahma. Bakarani ndipo mchaa uliojaa ndugu zetu wa Pemba. Na Mtopanga ndio miji miwili hasa ya Kipemba. Jina langu ni Ali Ahmed Bahero. Ni khatibu wa Masjidur Rahma. Nimesomesha hapo. Tuna madrasa inaitwa Madrasatul Fath al-Azim. Madrasatul Fath al-Azim imefanya kazi, imezaa Markazul Hanifiyati Samha. Hapo pana kismu tahfidh, kina kismu l-ummahat, pana muhtadayati l-jududa. Kila mwanamke anayeslimu anadhabitiwa kwenye markazi hiyo. Haijaisha lakini itaisha, lakini kazi zinaendelea. Sheikh Bahiru alhamdulillah, ana wanafunzi wengi na mshukuru Mwenyezi Mungu. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim walhamdulillahi alladhi bin'amatihi tatimmu salat. Katika jumla ya wanafunzi wangu wengi ni watoto wa Kipemba. Kikutajia wewe mwenyewe wengine utawajua ni kina nani na mwajua na najua Mapemba takriban wote mwajuana na kujuana mwatushinda kwa sababu huko ndiko kujuana Kiislamu. Wanafunzi wangu wengi ni watoto wa Kipemba, mwenye shahada ya thanawi, mwenye shahada ya mutawasid, ambao wanaendelea kulia hivi sasa, wote wametaharaji kwangu alhamdulillahi alladhi bin'amati tatimmu salat. Nipo hapa nilipopangiwa safari ya kuja, nilipangiwa safari takriban mara tatu. Mara kwanza isiwezekana. Mara pili naja nikatokewa na maafa ya kutaka kuuliwa ili watu waipate pepo kwa kuniua mimi. Lakini kuniua hawakuniua na pepo hawajaiona mpaka sasa. Basi kisha Mwenyezi Mungu iliko hajaandika, ameandika sasa nije nikutane na nyinyi. Nimekuja kukutana na nyinyi na toka niingia alhamdulillah. Kila msikiti ninavyoenda nimepokewa vizuri. Wananijua vizuri wengi. Wengi nimekuja kupambana nao ambao walikuwa wakiishi huko huko Mombasa, mpaka leo nimekuja na muhadhara al-Qur'anu kitabi, bado naona nyuso zanionyesha furaha za kunipokea. Sijui kizidisha mwezi mmoja mtakubali ama namna gani. Barakallahu fik. Hili ndilo jina langu. Barakallahu fik. Naam, iko swala nyingine? Aswali labda kidogo. Hii pamoja na uli katika muhadhara wako Sheikh hapa namna ya kuwaheshimu wanawazuoni walimu pamoja na mashehe. Naam. Na ukatupa mifano ya kina Ibn Uthaymeen rahimahumullah, kina Ibn Baz na wengine. Lakini tunaufahamu kwamba hawa watu ni hatari kama simba ndani ya pori. Subhanallah. Ufahamu wetu. Naam. Lakini pia katika ambao ni hatari kama simba porini ni kina Ibn Taymiyyah, kina Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hawa ni katika makufari kwa ufahamu wetu, tena watu wabaya. Hebu kidogo japo kwa dakika tano na utueleze ili tuweze kupata labda maelekezo. Swala liko wazi au sivyo? Sasa jawabu ni hili ndugu zangu katika imani. Hebu nisikizeni vizuri kwa nia ya kufahamu nitakavyojibu. Na naweza kukosa nikikosea, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Njia fupi ya kumuelewa mtu na njia muafaka ya kumuelewa mtu kwa habari utakaoipata kumhusu mtu ni aya tu moja, ikiwa si ya pili ni ya tatu, ni hapo hapo katika suratul Hujurat, ambao Mwenyezi Mungu kanadi kwa imani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Enyi mlioamini, anapowajilia nyinyi mtu fasik aliotoka katika toa na habari yoyote, ihakikisheni ile habari. Kwa nini?
antusibu qauman bijahalatin, musiji mukawapatiliza watu kwa ujahili, mukawapiga au mukawaua au mukajitenga na wao, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mukawa ni wenye kujuta baada ya hayo. Sasa tukipata habari ya Ibn Uthaymeen na Ibn Baz, Albani na wengineo, sisi ni wakusema mbona hawa watu hutajwa vibaya kisampuli hii? Basi kabla sisi kushangilia huo ubaya unaotangazwa, hebu tutetufute vitabu vyao tuvisome, tuangalie huu upotevu na upotofu wanaolingania watu hawa, ili tupate kujitenga na wao, tutahadharishe na umma kuhusu hawa. Tukivisoma vitabu vyao, tutajua uzuri wao na ubaya wao utangia katika mizani ya uadilifu wa kumhukumu mtu kwenye uzuri wake na ubaya wake. Lakini tukunyakua yasemwayo ni mengi sana, na tukiandama kila ninalosemwa tutanyimika mengi katika khairi, na wanadamu desturi hawapendelea ni khairi. Lakini tukisimama kwenye mfumo huo, wallahi tutani al-an, sote hapa mimi ninayezungumza, faida kubwa sana nimeipata kupitia kwa Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi, mwanachuoni tegemewa wa hadithi wa zama tulizo nazo. Vitabu vingi vimechangia katika kunisukuma kwenye kiwango changu cha kielimu kupitia kwa vitabu vya Muhammad Saleh al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Vitabu vingi ambavyo pia nimefaidika navyo hata katika kutoa fatwa zangu, ambazo si fatwa zangu, mfatwa tegemea ya wanavioni walivyovitoa na mimi nawaangazia watu, kupitia kwa vitabu vya Ibn Baz rahmatullahi alayhi na wengineo katika mashaikh. Tukenda katika Muhammad Abdul Wahab, pengine ndiye tisho kubwa, la hata sitishike Muhammad Abdul Wahab. Nani jiulize, nani sasa hii, nani ntefute alipo na nani alitoka wapi, kwa mifumo gani? Ukiandama sira na silsila yake itakupa mwangaza, imam ni mtu muovu ama ni mtu mbaya ama ni mtu mwema, basi hapo utakuwa nadira ni muandame ama ni muepuke, bali linsano ala nafsihi basira, na wengineo ndugu zangu katika imani. Lakini sasa ile kushika moja kwa moja tu katika kila tunaloambiwa, wallahi habari ni nyingi, wal khabaru idha jawaza thnaini shaa, wana Waarabu wanasema hivi, habari kisha picha watu wawili huwa ni yenye kuenea. Nuko una wengi wameenezewa maovu na hatujajua uovu wao kwa sababu hatujaulizia wala hatujasoma. Lakini nafikiri njia mzuri itakuwa ni hiyo, na watu watawafahamu watu walivyo. Hivi sasa kama ambavyo tunajua waimbaji, sisi angalia, tuko katika kuwajua waimbaji wazuri achinkina nani, tena waimbaji wazuri. Lakini mtu huyo huwezi kusema wasomi wazuri wa Qur'ani kina nani hakutaji. Tuweza kutaja makomando wote wa duniani. Ukisema taja makomando tu maarufu ambao ni mashuhuri katika Uislamu kina nani mtu ana habari nao. Hebu nitajie silsila ya maswahaba 10 bila kunyamaza, fulani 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 mpaka usikilie 10. Tataja Umar Ali hapati. Ukisema nitajie waimbaji wale wa kuvuta bangi wa Jamaica, hebu nitajie shita. Ukimwambia nitaka 10 atakupa nimekupa na sadaka 10. Uwezo ataka nikutajie 10, mimi nitakupa na sadaka 10 akutajie 20. Hakadha ndivyo hali ya Uislamu. Nafikiri kwa mbali mmelijibu ila swala, na Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah. Arad dunya liman hiya fi yadayhi, adhaban kullama kathurat ladayhi, tuhinu al-mukrimin laha bisughrin, wa tukrimu kulla man hanat alayhi. Iza istaghnayta an shay'in fadahu, wa khudh ma anta muhtajun ilayhi. Arad dunya liman hiya fi yadayhi, عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصور، وتكرم كل من هانت عليه.
إذا استغنيت عن شيء فداه وخذ ما أنت محتاج إليه لدول الموت وبنول الخراب فكلكم يصير إلى تبابي لمن نبني ونحن إلى ترابي نصير كما خلقنا من ترابي أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه إذا استغنيت عن شيء فداه وخذ ما أنت محتاج إليه ألا وأراك تبذل يا زماني الدنيا وتسرع باستلامي وإنك يا زمان لذو صروف وإنك يا زمان لذو